Jesus, we love you. Jesus, we love you. Jesus, we love you. Kwa sababu hii ni reggae. Hii ni reggae hii. Aya, aya, aya. Hii ni reggae jamani. My God. Aya, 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 aya. Wakina mama ongeza vigeregere kwa Yesu. Chu, chu. Hallelujah. Alafu hiyo ni nyingine. Nyingine tatatu. Mwambie jirani yako ni mazoezi ya mbinguni. Maana mbinguni hakuna mahubiri. Ni kuimba na kucheza. Na kucheza ndo tunaanzia hapa. Ukiona jirani yako achezi, ujue hana habari ya kwenda mbinguni. Lakini sisi tunayo. Na ndio maana tunacheza. Ongeza ongeza muziki. You are so down. Cha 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 cha. Father. Kwa ajili ya Bwana. Hallelujah. Makofi na vigeregere kwa Bwana. Ongeza shangwe kwa Yesu. Ongeza shangwe kwa Yesu. Nina kupenda. Nina kupenda. Sina mwingine kama wewe Bwana. Ringa kidogo. Nina kupenda. Ongeza. Sina. Sema Nina. Let's go with music and sing us. Makofi ya 2020.
ya njia pasipo kuwa na njia. Nina pena kupenda, nakupenda, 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 nakupenda. Unafanya njia, unafanya njia. My God, oh, my God. Unafanya njia, Jehova. Oh, unafanya njia. Wangapi Bwana amefanya njia kwenye maisha yao? Ongeza vigeregere kwa ajili ya Bwana. Oh, do something for Jesus. Makofi tena kwa Jehovah Shalom. Yes. Nimeona mkono wa Bwana ukishuka toka mbinguni kwa Baba. Nimeona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote. Nimeona chana. Akashuka upande wangu ndogo yangu. Ukaona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote. Adui zako wanaposema neno baya kwako, jemedari anashuka upande wako kukutetea. Utaona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote. Sema nimeona. Shuka upande wako Juliet. Tutaona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote. Sema nimeona. Nimeona mkono wa Bwana ukishuka toka mbinguni kwa Baba. Nimeona mkono. Zunguka kidogo. Ukizunguka pande zote. Sema tena nimeona. Nimeona mkono wa Bwana. Sema
mkono wa Bwana unashuka upande wako kukutetea. Utaona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote. Adui zako wanapo sema neno baya kwako, Yesu ndivyo anavyozidi kukuinua ndugu yangu. Utaona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote. Kanisa tuimbe peke yetu. Kababa, zunguka kwa raha zako, kwa raha zako. Sema tena nimeuona ishara. Anda. Kwa madaha, kwa madaha, kwa madaha, kwa madaha. Kora. Utasuka pande zote. Sema tena nimeuona. Uwe bado natamani kusema adui, sijui kwa nini. Lakini adui zako jinsi ambavyo wanaendelea kukaa na wakakusema, ni wanakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Wanapokulaani Yesu anakubariki. Kwa hiyo wakikulaani wewe acha waseme, kwa sababu hayo yote yanageuka yanakuwa baraka, yanakuwa baraka, yanakuwa baraka, yanakuwa baraka. Wangapi wanaelewa wapige kelele za shangwe? Sasa uambie adui zako, uambie adui zako, uambie adui zako, uambie adui zako. Adui zako wanapo sema neno baya kwako, Nazareti anashuka upande wangu kunitetea. Nitaona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote. Sema nimeuona. Nimeuona mkono wa Bwana ukishuka toka mbinguni. Nimeona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Ongeza tena makofi mengi mengi kwa Yesu. Ongeza tena makofi ya ushindi kwa Bwana. Ongeza tena makofi ya ushindi. Ongeza tena makofi ya kuvuka. Ongeza tena makofi na shangwe kwa Yesu. Bwana Yesu, pokea sifa za mioyo yetu. Tunakupa sifa za mioyo yetu Bwana. Wewe unastahili Bwana. Hakuna aliye kama wewe Jehova. Uni ule usiku ambao Yakobo aling'ang'ana. Hii ndio siku ambao Yakobo aling'ang'ana na malaika. Jehova, tunang'ang'ana jioni ya leo. Tunang'ang'ana Yawe. Hii ndio ile siku wana wa Israeli walivuka katika bahari ya Shamu. Ndio siku ambayo tunavuka. Ndio siku ambayo tunavuka. Ndio siku ambayo tunavuka. Ongeza shangwe kwa Yesu. Oh, sijaona watu ambao wanavuka wakiongeza shangwe kwa Yesu. Wakiongeza shangwe kwa Yesu. Ori. Oh, Yesu. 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 Ori. Tunakuabudu mfalme, tunakuazimisha kwa kuwa wewe mwema. Matendo yako yanatisha kama nini. Ukuu wako
uaminifu wako ni wa milele. Wewe ambaye unaikuza ahadi yako kuliko jina lako. Tunainua mikono yetu Baba. Tukisema kwa unastahili. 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 Mwana kondoo wa Mungu wetu. Unastahili yawe. Yawe unastahili. Yes, Lord. Na heshima. Thank you, Jesus. Vyote ni vyako wewe. Wastahili. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Uli acha enzi. Uli. Yes, Lord. Na mamlaka. Ukashuka kutukomboa. Wastahili. Uliacha enzi. Yes, Lord. Na mamlaka. Ukashuka mwenyewe Bwana. Wastahili. Hivi unaweza ukaona ni pendo la namna gani? Ni kwa namna gani Yesu alitupenda? Akaacha enzi. Akaacha enzi na utukufu mbinguni. Akashuka yeye mwenyewe. Akashuka kutukomboa. Hivi unaweza ukaona ni pendo la namna gani? Akaacha enzi. Akaacha utukufu. Akashuka. Akashuka. Akashuka kutukomboa. Yesu tunakupenda. Yesu tunakupenda. Yesu tunakupenda kwa sababu ulitupenda kwanza. Yesu tunakupenda kwa sababu ulitupenda kwanza. You deserve. You deserve. You deserve. You deserve, you deserve. Thank you, Jesus. Thank you, Yahweh. Hebu endelea kuomba wakati huo wimbo unaendelea kwa pole pole endelea kuomba. Thank you, Yahweh. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa, uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Endelea kusema na Mungu wako. Leo ni Ijumaa ya kuvuka. Ni Ijumaa ya Mungu kwa ajili yetu mahali hapa. Tunaenda kuona uweza wa Mungu na nguvu za Mungu zikiendelea. Tunaenda kuona nguvu za Mungu zikishuka kwa ajili ya watu mbalimbali. Watu wanaenda kuvuka kwa kiwango cha hali ya juu. Hebu endelea kuongea na Mungu wako. Sema naye kwa kiwango cha hali ya juu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana. Mwambie Bwana. Mwambie Bwana ajizirishe mahali hapa. Hebu sema naye, sema naye. Sema naye kwa kiwango unachotamani yakutendee. Leo Ijumaa ya leo, masaa haya na wakati huu, wewe unaendelea kutufuatilia kwa njia ya redio na kwa njia ya YouTube. Endelea kusema na Mungu wako mahali alipo. Sema naye, sema naye. Zungumza naye. Iko nguvu ya Mungu mahali hapa. Uko uweza wa Mungu mahali hapa. Endelea kusema naye. Sema naye. Sema naye. Sema naye. Sema naye. Sema naye wakati huu. Sema naye. Ijumaa ya leo na tarehe ya leo ya tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza ambao ni wiki. Tunaelekea wiki la mwisho. Wiki la mwisho. Wiki la mwisho.
wiki la mwisho na ni Ijumaa ya mwisho, Ijumaa ya mwisho, Ijumaa ya mwisho katika mwezi huu wa kwanza na mwezi huu wa kwanza mwaka mpya wa 2020. Sema naye, sema naye, sema naye, sema naye. Yes Lord. Baba tunazungumza na wewe. Tunazungumza na wewe Baba. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Uweza wako na mamlaka ni ya kwako. Fadhili ni za kwako e Bwana. Adhama ni za kwako. Mamlaka ni ya kwako. Nguvu ni ya kwako. Kila kitu ni cha kwako. Umetufanya kwa mfano wako. Sisi ambao e Bwana umetupa kwa uhai. Uhai usio wa kwetu. Uhai usio wa kwetu. Umetupendelea e Bwana. Una wengine walitamani waione siku ya leo. Siku ya leo hawajaiona, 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 hawajaiona. Sisi ni akina nani? Sisi ni akina nani? Sisi ni akina nani? Umetupendelea, umetupendelea. Ijumaa hii, Ijumaa ya leo, Ijumaa ya leo, tunataka tukuone, tunataka tukuone, tunataka tukuone. Shuka mwenyewe, shuka mwenyewe, shuka mwenyewe, shuka na nguvu zako. Shuka na nguvu zako, shuka na nguvu zako. Ijumaa hii, Ijumaa hii, uhudumie watu waliokuja na mambo magumu ya Bwana. Tunakuomba, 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 tunakuomba. Power of the Lord, come, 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 come Holy Spirit, come Holy Spirit, come Holy Spirit. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Come and dwell in us. Come and dwell in us. To tremble, Bwana. To tremble. To tremble. To tremble. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Hakuna mwingine mwenye uwezo kama wewe. Mamlaka ni ya kwako. Azama ni za kwako. Uweza ni wa kwako. Mamlaka ni yako pekee. Sisi hatustahili. Hatukustahili. Hatukustahili kuiona siku ya leo. Lakini Bwana umetustahilisha. Wewe umetusaidisha. Wepo imani mwako. Wepo imani mwako. Wepo imani mwako. Wepo imani mwako. Wepo. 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 Wepo hapa. Sisi hatujapenda. Ila wewe umependa zaidi. Umetupendelea Bwana. Umetupendelea Bwana. Oh asante. Oh asante. Oh asante. Oh asante. Kwa kushuka. Yeraka, unafanya bosa, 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 come, very nice, very nice, very nice, very, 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 unafanya mfame, unafanya yawe. Yes, yes, yes. Ninaona nguvu za Mungu zinaenda kwa papa. Unafanya. Yes, unafanya mambo ambayo. Yes, Lord. Mwanadamu hawezi kufanya. Hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo. Yes, Lord. Yes, Lord. Mwanadamu hawezi kutoa. Wewe ni Mungu. Unafanya mambo ambayo. Wewe ni Mungu. Mwanadamu hawezi kufanya. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Unatoa faraja ambayo. Mwanadamu hawezi kutoa. Yes Lord, yes Lord. Afadhalishwe. Yes Lord, yes Lord. Na kitu kingine yes. Yes afadhalishwe. Yes. Na kitu mwambie Bwana unafanya. Unafanya mambo ambayo mwanadamu. Mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja. Unatoa faraja ambayo mwanadamu. Mwanadamu hawezi kufanya. Unafanya mambo. Unafanya mambo ambayo mwanadamu. Unaponya magonjwa. Mwanadamu.
unatoa faraja. Mwanadamu awezi. Unaponya. Unaponya magonjwa ambayo mwanadamu haufananishi. Na kitu kingine Baba. Niseme mambo mawili matatu. Halafu theni ni mkaribisha mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, mwalimu wetu wa zamu. Ambayo siku ya leo ni siku ya Ijumaa. Ijumaa ambayo Mungu ameifanya kwa ajili yetu. Na ni Ijumaa ambayo ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi huu. Mwezi huu ambao ni mpya. Mwezi huu ambao ni mpya. Mpya kwetu. Na hakika tumemwona Mungu kwa kiwango cha hali ya juu. Na tutaendelea kumwona Mungu kwenye maisha yetu. Na kama ambavyo neno la Mungu linavyosema kutoka mtumishi wa Mungu, mwaka huu ni mwaka wa kwetu wa kuvuka. Ni Ijumaa ya kuvuka hii. Ni Ijumaa ya kuvuka. Mwambie jirani yako Ijumaa ya kuvuka. Mwambie jirani yako Ijumaa ya kuvuka hii. Mwambie tunavuka. Mwambie tunavuka. Sema tunavuka. Nisikie kelele.
kelele tena. Ongeza kelele kwa Bwana. Hallelujah. Nasikia kunyenyekea mbele za Mungu na mbele zenu umati wote mliofika hapa, na kwa niaba na kwa mamlaka niliyopewa na mtumishi wa Mungu mchungaji ambaye ni kiongozi wa usharika huu, mchungaji Daktari Eliona Isaac Kimaro, nitumie nafasi hii kuwatangazia mambo machache kama alivyo nituma kwenu. Jambo la kwanza, tunawakaribisha nyote mliotufikia hapa, mjisikie amani na furaha kabisa. Wewe ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha ya kanisa letu, lakini pia kwa maisha ya uwepo wa Mungu wetu wa mbingu na nchi. Lakini niweze kusema jambo hili kwamba leo ni siku ya kuomba, Ijumaa ya kuomba. Kwa hiyo jiandae kuomba, jiandae kuomba. Na mtumishi wa Mungu amejiandaa kwa ajili ya hilo. Lakini kingine, pale nje tunazo tisheti, tisheti pamoja na diary ambazo ziko pale kwenye jengo la Tega Uchumi. Nimeambiwa nizisemee kwenu, na ninazisemea kwa nia hii kwamba kile unachokiona kinaruka hewani hapa, hizi kamera unaziona zimeshikwa kama hizo, kuna watu wanabarikiwa wako nje ya nchi, wengine wako hapa ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania, wanasikiliza neno la Mungu, sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya tehama. Ni kwa sababu ya nini? Tehama. Ambao wanatumia gharama kubwa kuwawezesha wote wanaojitolea, wanaofanya kazi kuwezesha Upendo TV na redio kuendelea kuwa hewani. Na ndio maana hata wewe unaendelea kusikiliza matangazo haya. Kwa hiyo niwaombe mahali popote pale, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu mchungaji Daktari Kimaro, tunaomba ununue hizo tisheti pamoja na diary kwa lengo la kuchangia hii huduma. Ungempigia makofi, ningefurahi zaidi. Kwa hiyo hiyo ni sadaka yako kwa ajili ya kuwezesha watu waisikie injili ya Kristo duniani kote, kama ambavyo Yesu alisema, enendeni wapi? Ulimwenguni kote. Kwa hiyo nikuombe wewe ambaye hauna diary ya 2020 kama hii, lakini kuna zingine kubwa zaidi ya hii hapo nje zipo, ni bei ambayo unaweza ukanunua, lakini vile vile ni sadaka yako. Na kingine ninachotaka kusema hapa ni kwa habari ya watumishi ambao tumeshirikiana nao hapa, ambao tunaye mtumishi wa Mungu mwinjilisti Cosmas Msumeno. Niombe usimame mtumishi wa Mungu. Tunamfahamu, mara nyingi tumekuwa naye hapa katika madhabahu hii tukiwahudumieni ninyi. Ni kijana yuko hapa anaendelea kujishughulisha na kazi ya Mungu, na Mungu anamwezesha kwa kiwango cha hali ya juu. Na jioni ya leo tukitoka hapa kwenye mida ya saa 3 tutaungana naye kuelekea katika usharika wa Kipawa karibu na airport kule. Tutakuwa na mkesha huko mimi na yeye usiku mzima. Hallelujah, hallelujah. Ninaisema hili ili kusudi mtuombee. Mtuombee ili wale watu tutakao kwenda kukutana nao kule, neno la Mungu liwafikie kama ambavyo limekufikia wewe. Na tumejaribu kuongea na mwalimu hapa mara kwa mara tangu jana. Sijajua kama atapata muda wa kwenda hata kwa masaa machache. Sijajua. Lakini yeye anaweza kuniambia baada ya hapo kama tunaweza kuambatana. Hebu mpungie mkono namna hii. Hallelujah, hallelujah. Lakini zaidi sana nafurahi, praise, mmependeza sana. Lakini vile kwa kweli, hebu washangilieni. Wingu unaloliona hapa ni kwa sababu ya hawa. Nafasi yao inaonekana. Hebu piga makofi kwa ajili ya praise.
Haleluya, haleluya. Na leo ni Ijumaa, lakini sivyo tu. Tunalo baraza la wazee ambao linaongozwa na mama yetu, katibu wa baraza, mama yetu, Daktari Kisombe. Hebu simama mama yetu. Haleluya, hebu piga makofi kwa ajili ya huyu mama. Ukiona wengine tunangaa hivi ni kwa sababu ya huyu mama pia. Akisema jambo mambo yana hata kwenye kuna majibu humo. Haleluya. Sasa nitumie nafasi hii kwa furaha, kwa unyenyekevu, wakati huo praise, hebu mjipange hapo. Hii ni style mpya. Na wimbo huu ambao mwalimu aliuomba mtauimba akiwa anasimama. Na nyie hebu tusimame. Kwa sababu leo ni Ijumaa, ni weekend. Kwa hiyo hebu jiachie mbele za Mungu. Kaa mkao wa kupokea kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Mwalimu wetu, kijana wa baba ambaye Mungu anamtumia kwa kiwango cha hali ya juu. Simama mahali ulipo, hata mpaka huko nje. Mungu anaenda kukuhudumia huko huko. Karibu, karibu. Karibu praise. Huo wimbo aliouomba mwalimu anapokuja mahali hapa. Imba kana kwamba hautaimba tena. Imba kana kwamba hautaimba tena. Yes. Na uamini kwamba mambo yako yamekaa sawa. Kila jambo uliloliona limeshindikana, lione halipo tena. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Ni wewe kuto mwavu akinijia. Sema tena Yesu nipendaye. Kwako kwanza kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nikueleze kwanza kidogo ili tunapoimba uimbe ukijua kitu ambacho kinatokea. Leo ni siku ya mwisho katika wiki hii. Na tumemwona Mungu Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na leo ni Ijumaa. Na Biblia inasema utukufu wa nyumba ya mwisho utakuwa ni mkuu kuliko wa mwanzo. My God. Na nikueleze mapema kama Mungu atatupa neema pale mwishoni,
nikueleze mapema, kwa sababu ni vitu ambavyo nimesemezana na Mungu, na Mungu akaniambia tumekaa tukakubaliana, akaniambia nitafanya. Na yeye kuna vitu akaniambia, kuna vitu na yeye akaniambia ukifanya hivi na mimi nafanya hivi. Nikamwambia Mungu nitafanya ili na wewe ufanye. Kwa hiyo nikutangazia mapema leo, unapokaa kwenye hii ibada usikae kama vile kwenye ibada zingine ulizowahi kuja hapa. Hii ni ibada ya tofauti kabisa. Na nimemwomba Mungu ya kwamba leo, ya kwamba leo wako vilema watatembea kwenye hii ibada. Nimemwomba Mungu ya kwamba wako viziwi leo watatoka wanasikia. Nimemwomba Mungu leo vipofu watatoka wanaona. Sikuelezi ili kukufurahisha, ninasema kitu ambacho nina uhakika nacho, kwa sababu Musa kabla hajaenda alitafuta uso wa Bwana, na Mungu akamwambia Musa, nitaenda na wewe, na ishara kwamba ujue kwamba niko na wewe nakupa raha. Na katika wiki hii Mungu amenipa raha. Karabasako robo shanda labasako. Kwa hiyo sijajua shida ulio nayo leo, kwa namna ambavyo nimekubaliana na Bwana, kuna nguvu za Mungu zitateremka hapa. Na ngoja nikwambie, kuna saa usisubiri kukemea, kuna saa usisubiri kubandikwa mkono, jiconnect na nguvu za Mungu. Na unapokaa kwenye hii ibada kama mkao wa kupokea, na umwambie Mungu, hata kama usipokutana na mwingine yeyote, kutana na mimi peke yangu. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu, mpaka kule nje, mpaka kwenye TV, inua mikono yako juu. Na tayari nguvu za Mungu zinaanza kupita juu ya watu. Yes, Lord. Tayari nguvu za Mungu, nimekwambia leo, tayari kuna anointing ya tofauti leo. Kuna upako wa kipekee leo. Huo upako unaanza kupita. Yes. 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 Asante. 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 Huo upako. Huo upako unapita juu ya watu. Unapita juu ya watu sasa. Robo koyanda raba sakara bashata. Mungu Baba, uliye mbinguni. Mungu Baba, uliye mbinguni. Yes, yes. Ufalme wake unashuka leo. Ufalme wake unashuka leo. Baba litukuzwe. Ufalme wake unashuka leo. Mungu Baba, unashuka leo. Uliye mbinguni. My. Jina lako. Jina lako, jina lako. Baba litukuzwe. Litukuzwe siku ya leo, e Bwana. Mungu Baba. Mungu Baba. Uliye mbinguni. Jina lako. Jina lako. Baba, litukuzwe. Litukuzwe. Robo kwa ufalme. Ufalme wako. Uje siku ya leo. Roma kwezi yako. Yes. Baba, yatimizwe. Ufalme wako. Uje. Mapenzi yako. Robo. Baba, yatimizwe. Robo. Ufalme. Robo. Rita shata.
gloria andala wasako mapenzi yako baba yatimizwe robo koria mungu baba nena faruka mulia mbinguni we ufako unapita juu yako jina lako robo koria upako unapita utukuzwe unapita karaba sana robo koria ufalume Yes, Lord. Upako, unapita juu ya watu. Nilalapo, nilalapo, nilalapo. Nani amkapo, nani amkapo. Yes, Lord. Wema wako, wema wako, wema wako. Bado uko kwangu, bado uko kwangu. Uko kwangu, uko kwangu. Nilalapo, nilalapo. Ramaka. Nani yenyu mikono yako kwa Bwana. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Ribo sana. Ribo sana. Ribo shata. Pato. Robo sana. Uko kwangu. Robo sana. Robo kwa Bwana. Nimezunguka. Yes. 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 Robo. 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 Sana uema wako robo saka kumpata pita uko kwa pita yako jina pita robo saka nimezunguka karobo shata robo nguvu zako ewe Yesu yes rafiki mwema yes Lord kumpata pita pia chini mbele za Bwana Jiachilie mbele za Bwana. Jiachilie mbele za Bwana. Wewe na Mungu jioni ya leo. Wewe na Bwana. Wewe na Bwana. Pato jioni ya leo. Uko kwa anapofusha wengine. Anapoponya wengine. Anapofusha wengine. Nibe. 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 Robo. Nibe. Robo. Robo koria. Nimezunguka. Robo koria saka. Robo sanda. Robo saka. Robo saka. Orobo saka karabashanda raba Yesu yes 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 Yesu Ribo Korea Ribo Korea Robo Korea Ewe Yesu Robo Saka Robo Fiti Mwema Kando Robo Ko Jehova Tona Kando Robo Sika Jehova Markato Kando Robo Sa Jehova Tona Kando Robo Sana Jehova Salom Robo Korea Jesus Jesus Yes, yes. Jesus. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. See how you died for me. Yes. Inua mikono yako mpaka kule nje. Nyanyua juu kabisa mikono yako kwa Bwana. Uko upaka unapita. Uko upaka unapita. Na kuna watu wanapona. Kuna watu wanapona. Kuna watu wanafunguliwa. Yes. Yes. Uko upaka. Robo rika shata. Karobo narabasa narabasako. Uko upaka. Jiachile mbele za Bwana. Oh, karabasana. Jiachile mbele za Bwana. Upaka, upaka, upaka. Karabasata. Upaka jiaka. Karobo sana. Haya, pokea. Pokea, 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 orobo sakara.
pas tu que feu la chema ta coupa tu que feu mwenye ya bwana mikono na heshima ta coupa utukufu na heshima na heshima na heshima ta coupa utukufu utukufu na heshima na heshima wewe ajabu wewe wa ajabu bwana unastahili bwana unastahili jioni ya leo wewe ni wa ajabu unastahili bwana yes yes takupa utukufu takupa utukufu bwana na heshima robo kori andalaba sako takupa utukufu karobos Shiva wewe tabu yes unastahili bwana unastahili wewe tabu unastahili bwana yes yes wajabu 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 wewe rabako Rabo Chabu. Rabo was the ele we wachabu was the ele we wachabu was the ele inua mikono yako kwa Bwana mwambie we wachabu wewe wachabu wewe wachabu Bwana Yes, yes, yes. Matendo yako yanatisha. Mwambie Bwana. Wewe wachabu. Robo kori andarabasa. Yes, wasahili. Robo. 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 Wasahili. Wewe wachabu. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Inua mikono yako kwa Bwana. Piga makofi na vigeregere. Ongeza vigeregere kwa Bwana. Raba korebo shaka. Karaba shana. Rino kori andarabasa. Orobo koya. Raba erika shana. Mungu awabariki waimbaji. Ninaomba uketi kwenye kiti chako cha muujiza. Uketi kwenye kiti chako cha muujiza. Yes, Lord. Jesus. Wako watu hapa. Wako watu hapa ambao Mungu anapita kuwaponya. Ninaona uvimbe ukiyeyuka na kansa ikitoweka. Ninaona na mguu uliopinda ukinyooka. Yes. Na ninaona na jipu Bwana kilikausha. Kwa damu ya Yesu. Pepo la uvimbe. Pepo la uvimbe. Toka achia maisha yake. Toka achia maisha yake. Kwa damu ya Yesu. Yes, yanatoka. Yanatoka. Hayo mapepo
yanatoka. Weka mkono mahali ambako unaumwa, mwingine nyosha juu. Nimekuambia leo viwete wanatembea na viziwi watasikia. Rivo sandarabashato, na vipofu wataona, maana ni mwaka uliokubaliwa. Yes, nguvu za Mungu zipite sasa. Nguvu za Bwana zipite. Nguvu za Bwana zipite. Yes, kuna nguvu inapita. Kuna nguvu inapita. Hautazuia. Sasa, sasa, sasa. Dio, touch yes, kwa damu ya Yesu. Pokea. Dio, kuna nguvu inapita sasa. Kuna watu hawatazuia. Ndio, ninaona huo ugonjwa ukiachia sasa. Na hilo pepo ukiachia sasa. Sasa, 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 sasa. Kwa damu ya Yesu, toka achia, toka achia, toka achia. Kwa damu ya Yesu. Kuna watu Mungu anawaponya leo. Kuna watu Mungu anawaponya. Yes. Yes. Nguvu za Mungu zinapita juu ya watu. Uka upako unapita. Ni mwaka uliokubaliwa. Ni mwaka uliokubaliwa. Ni mwaka uliokubaliwa. Sijajua, sijajua nani ambaye Mungu anataka afanye jambo kwenye maisha yake leo, kwenye ibada ya leo. Na ninaona ndani ya moyo wako, wakati unakuja leo ulimwambia Mungu, nimehudhuria ibada nyingi lakini ya leo usinipite. Ya leo usinipite. Ya leo usinipite. Na ninaona hayo maneno yakija kwenye madhabahu. Yakija kwenye madhabahu. Yakija kwenye madhabahu. Robo koriandala basaka. Na Mungu anasema ya kwamba leo sikupiti. Leo sikupiti mpaka nimekuponya. Mpaka nimekuponya. Robo shata. Karobo sanda. Robo koriandala basata. Another touch from heaven. Pokea, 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 pokea. Kwa damu ya Yesu. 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 Pokea. Yes. Yes Lord. Yes Lord. Mpaka kwenye radio unatusikiliza. Mpaka kwenye television. Upako uliotufunika kwenye hii madhabahu leo. Unapita na hapo saluni. Unapita na hapo sebuleni. Na hapo chumbani. Ninaona kuna mwanamke. Umefungulia radio yako. Na umelala kitandani. Na kwenye tumbo lako ninaona uvimbe. Ninaona uvimbe. Ninaona uvimbe. Hapo kitandani kwako nguvu za Bwana zinapita. Nguvu za Bwana zinapita. Nguvu za Bwana zinapita. Na ninaona nyoka amejiviringisha kwenye tumbo lako na kwenye kiuno. Ninaona nyoka na ni nyoka wa familia. Na huyo nyoka ametumwa kuhakikisha kwamba hauzai. Kuhakikisha kwamba hauzai. Maana kwenye hiyo familia hawazai, wanachelewa kuzaa. Shoka, wewe nyoka, wewe nyoka, na kufunga sasa. Toka achia, achia maisha ya mwanamke sasa kwa damu ya Yesu. Toka achia kwa damu ya Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigeregere kwa Bwana Yesu. Hayo makofi hayatoshi. Ungeinua mikono yako juu kampa Yesu makofi mazuri. Bado hayo makofi hayatoshi. Inua tena juu mikono yako. Ongeza vigeregere na shangwe kwa Bwana. Watu walio tayari kukutana na Bwana leo. Watu ambao wanasema leo ni siku yangu. Sitatoka kama nilivyoingia. Miaka iliyoibiwa inarejeshwa. Uchumi ulioibiwa unarejeshwa. Hazina iliyoshikiliwa inarejeshwa. Wange mshangilia Bwana. Haleluya, haleluya. Ongeza vigeregere kwa Bwana. Ongeza mpaka kule nje.
mpaka kule nje. Ongeza vigeregere kwa Bwana. Ramanda rabasaka. Ongeza makofi kwa Bwana. Kanda rabasha. Ngome za Yeriko zinaanguka. Ngome za Yeriko zinaanguka. Ukuta wa Yeriko unaanguka. Tunapomshangilia Bwana. Ukuta wa Yeriko. Orobo sana. Ongeza shangwe kwa Bwana. Ongeza shangwe kwa Bwana. Oh! Ngome za Yeriko zinaanguka. Zinaanguka. Kuta za Yeriko. Ramanda rabasa. Oh! Rikashana. Ongeza vigeregere. Piga shangwe. Ongeza shangwe kwa Bwana. Ongeza vigeregere. Raba korobosa. Karabasana. Oh! Rikanda rabasa. Korobosha karabasa. Namba uketi kwenye kitu chako cha muujiza. Mwambie jirani yako leo. Mwangalie usoni mwambie leo. Ni siku yako. Fungua tu moyo wako. Ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Wangapi wamefungua mioyo yao? Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya zamu hii. Ya wiki hii imekuwa ni wiki ya baraka. Na tumemuona Mungu sana. Na kwa moyo mnyenyekevu nimshukuru baba yangu mchungaji Dr. Eliona Kimaro. Najua anatutazama na anatuombea pia. Na nilipata nafasi ya kuonana naye leo. Akaniambia, dogo, piga kazi. Niko pamoja na wewe. Na akanisemesha namna ambavyo watu wengi kutoka dunia nzima wametuma shuhuda pia kwenye simu yake. Na akaniambia, mwanangu, na wiki ijayo pia inakuhusu. Hallelujah, hallelujah. Kwa hiyo bado shetani analo. Bado shetani kazi anayo, sema amen. Tunge mshangilia Bwana mpaka kule nje. Ongeza vigeregere kwa Bwana. Hallelujah. Wangapi wanasema bado shetani kazi anayo? Ayayaya, na leo kinaeleweka, sema amen. Na kama alivyosema mchungaji Samuel, mchungaji Sita. Mungu akubariki sana mchungaji. Kazi yako ni njema. Na najua watu wa Mwanza wanakutazama leo. Mungu akubariki, na mara baada hapa wataelekea kwenye mkesha pale Kipawa. Kwa hiyo usikose. Na Mungu atakuwepo pale kuwahudumia watu. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho yako niombe. Mungu, asante kwa ajili ya siku ya leo, ni siku ya mwisho. Utukufu wako tufunike tena, e Bwana, sawa sawa na neno lako. Nijalie mtoto wako na mtumishi wako kulisema neno lako katika usahihi na maarifa yote, jinsi nipasavyo kunena. Katika jina la Yesu na watu wote tuseme amen. Kwa sababu ya muda, naomba nianze tu kwenye kipengele cha leo. Andika kipengele cha leo. Andika kipengele cha leo. Kipengele cha leo, andika msaada wa Mungu. Msaada wa Mungu katika kuondoa vizuizi. Msaada wa Mungu katika kuondoa vizuizi vilivyotiwa sahihi na muhuri. Msaada wa Mungu katika kuondoa vizuizi vilivyotiwa sahihi na muhuri ili uweze kupata baraka yako iliyoko katika msimu wako mpya. Msaada wa Mungu katika kuondoa vizuizi vilivyotiwa sahihi na muhuri. Vilivyotiwa sahihi na muhuri ili uweze kupata baraka yako
iliyoko katika msimu wako mpya. Na nikutangazie tena mapema kama nilivyokwisha kueleza ya kwamba nguvu za Mungu leo zitakuwa ni kubwa mno, kubwa mno. Na nguvu za Mungu zinaposhuka mahali hazimshuki kila mtu. Kwa sababu mwanadamu alipotenda dhambi, Mungu anapomtembelea mwanadamu, anamtembelea mwanadamu aliyemkaribisha. Harazimishi kukutembelea. Ndio maana nasema alikuja kwake lakini walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Tunaenda sawa? Manake wale ambao hawakumpokea hakuwapa alichokuwa amebeba. Kwa hiyo leo nguvu za Mungu ni kubwa mno hapa. Na atakayefungua moyo wake na kumkaribisha, utashangaa kitakachotokea juu yako. Na inawezekana pia hata kabla sijamaliza mahubiri yangu hapa, kuna watu ambao nguvu za Mungu zitakuwa zimewateremkia. Na ukishasikia namna hiyo usizuie, maana ni majira yako ya kujiriwa. Ni mwaka wako uliokubaliwa. Na ngoja nikwambie, watu wengi wanazuia miujiza yao. Anafikiri kwamba kila kudondoka ni mapepo au kila kulia ni mapepo. Kuna saa, ngoja nikueleze jambo hili labda itakusaidia. Sijawahi kusema lakini ngoja niseme. Tunapokuwa na seminar za mwalimu wetu yule, mwalimu Makasege, nikiendaga kwenye seminar za yule mzee, huwa ni kama vile wanakuweko maelfu ya watu, lakini najiona kama vile niko mwenyewe kwenye seminar nzima. Mimi tu ndo nahudumiwa na Mungu. Tunaenda sawa? Na huwa siangalie wa kushoto wala wa kulia. Na nikienda kwa namna hiyo, nguvu za Mungu huwa zinanifunika na zinabadilisha kila kitu huku ndani. Kwa hiyo wengine wanaweza wakaenda pale wakaona ni hali ya kawaida, lakini mimi naenda na moyo wenye njaa na kiu. Na naenda naona kama vile semina nzima niko mwenyewe. Ni kama vile yule mzee anasema na mimi peke yangu tu. Na nikishaenda kwa namna hiyo, Mungu anafanyaga vitu vya ajabu ambavyo siwezi kueleza hapa. Na kuna saa nguvu za Mungu zinanitetemesha. Kwa wale ambao wameona ile clip aliimba mtumishi wa Mungu Godian Newton, Mungu Baba uliye mbinguni. Ukiangalia kwenye ile clip au kwenye ule wimbo utaniona, utaniona. Angalia tu vizuri utaniona. Namna ambavyo nguvu za Mungu zimenishukia pale, siangalii mtu. Na watu wa kamera wanakuja kabisa pale wana zoom vizuri. Namna ambavyo nguvu za Mungu zinanikarabati. Kwa unaweza kufikiri ni mapepo lakini ni nguvu za Bwana. Tunaenda sawa? Kuna saa nguvu za Mungu zinakufunika unasikia kama kudondoka, sio mapepo. Acha zikukarabati, maana ni mwaka uliokubaliwa. Nimeona niseme hivi mapema ili kuandaa moyo wako. Na najua umekana mtu, lakini kaa kwenye hii baada jioni ya leo kama vile uko mwenyewe wewe na Mungu. Kama vile hakuna wa kushoto wala wa kulia. Ili kwamba nguvu za Mungu zikikufunika hapo hapo, endelea kushikilia wingu. Ndio mwaka wako uliokubaliwa. Tunaenda sawa? Na tayari kuna watu hapa nguvu za Mungu ziko juu yao kabisa. Kuna watu nguvu za Mungu ziko juu yao. Nilikwambia nguvu za Mungu ni kubwa. Kwa namna nikisema nizifungulie hapa sasa hivi, tunaweza hata tusijifunze. Lakini Roho Mtakatifu, tunaomba kwanza tujifunze hapa. Kwambia leo nguvu za Mungu ni kubwa. Roho Mtakatifu, tunaomba kwanza tujifunze. Andika jambo la kwanza, andika jambo la kwanza. Tujifunze kwanza. Andika jambo la kwanza. Lakini natamani hata wewe unanisikiliza kwa njia TV na kwa njia radio, ninatamani leo iwe ni siku yako ya ushuhuda. Kama vile Hana alivyokumbukwa, na wewe leo natamani ukumbukwe na Bwana. Na kwa nini nakueleza hivi? Nguvu za Mungu zitashuka hapa kwa ajili ya kuwakarabati watu, kuwatengeneza, kuwashape, kuwapika, kuondoa vizuizi,
kuondoa mawe, kuondoa mihuri, kuondoa sahihi. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kinatakiwa kizaliwe juu yako mwaka huu. Kuna jambo linatakiwa lizaliwe juu yako mwaka huu. Na nguvu za Mungu mpaka kule nje zimetufunika. Na wakati naomba juu ya hii ibada, niliona malaika. Tangu asubuhi malaika wako kwenye hili eneo la ibada. Na kama nafikiri natania, Biblia anasema malaika ni wahudumu pamoja nasi. Kama nafikiri natania, niseme wafanya kazi hapa uone kitakachotokea. Lakini nitawaruhusu baadaye kulingana pia na somo tunalojifunza. Karabasa karabashandarabasako. Jesus. Andika jambo la kwanza. Andika jambo la kwanza. Jambo la kwanza andika, Mungu anataka tujue kuwa unapoingia katika msimu wako mpya. Mungu anataka tujue kuwa unapoingia katika msimu wako mpya, maadui zako wanaweza kukuwekea vizuizi vilivyotiwa sahihi na muhuri. Mungu, jambo la kwanza, Mungu anataka tujue kuwa unapoingia katika msimu wako mpya, maadui zako wanaweza kukuwekea vizuizi vilivyotiwa sahihi na muhuri. Angalia Yeremia 32 mstari wa 10, alafu Ayubu 31 na ule mstari wa 35. Nianza kusoma Yeremia 32 ule mstari wa 10. Anasema hivi. Ule mstari wa 10. Biblia anasema, nami nikaitia sahihi ile hati na kuipiga muhuri. Nikawaita mashahidi. Nikampimia ile fedha katika mizani. Nilitaka uone anasema, nami nikatia sahihi ile hati na kuipiga muhuri. Nilitaka uone kwamba ni kitu ambacho kiko kwenye Biblia. Angalia pia kwenye kitabu kile cha Ayubu. Kitabu kile cha Ayubu. Kitabu kile cha Ayubu. Ayubu ile sura ya 31 na ule mstari wa 35. Kitabu cha Ayubu sura ile ya 31 na ule mstari wa 35. Biblia inasema hivi. Laiti ningekuwa na mtu wa kunisikia. Tazama, sahihi yangu ni hii. Mwenyezi anijibu. Laiti ningekuwa na hayo mashtaka yaliyoandikwa na adui yangu. Niliposoma kwenye huu mstari kwenye Biblia za Kiingereza, anasema hivi, maadui zangu wameniwekea sahihi ya kwamba Mungu wake hatajibu. Mungu wake hatajibu. Ndivyo Biblia inavyosema ya Kiingereza. Kwa hiyo unaona maadui wamemwekea vizuizi vyenye sahihi na vyenye muhuri kwamba Mungu wake hatajibu. Sasa andika jambo la pili, andika jambo la pili. Jambo la pili. Jambo la pili andika, tuangalie maana ya haya maneno. Tuangalie maana ya haya maneno. Neno la kwanza au namba moja. Namba moja andika, msaada wa Mungu maana yake nini? Nilikutajia lakini acha nikusemeshe tena. Naandika kabisa. Msaada wa Mungu maana yake nini? Msaada wa Mungu ni nguvu au uwezo unaotoka kwa Mungu kuja kwa mwanadamu ili kuondoa shida aliyonayo na kutimiza haja aliyonayo ndani ya moyo wake. Ni nguvu au uwezo unaotoka kwa Mungu kuja kwa mwanadamu ili kuondoa shida aliyonayo na kutimiza haja aliyonayo ndani ya moyo wake. Andika Matendo ya Mitume sura ya 26 na ule mstari wa 30. Matendo ya Mitume sura ya 26 na ule mstari wa 26 mstari wa 22. Matendo ya Mitume sura ya 26 ule mstari wa 22. Andika Samuel wa 2 sura ya 22 ule mstari wa 30. Alafu andika Isaya ile sura ya 26 na ule mstari wa 13 na Zaburi ya 146 na ule mstari wa 5.
Acha tu nikusome mstari wa Matendo ya Mitume 26 ule mstari wa 22 alafu nisonge mbele kwa sababu ya muda. Ule mstari wa 22 anasema hivi. Cheki anachosema. Anasema hivi basi. Kwa kuwa nimeupata msaada kutoka kwa Mungu. Nimesimama hata hivi leo. Nikiwashuhudia wadogo kwa wakubwa. Wala sisemi neno ila yeye yale ambayo manabii na Musa waliyasema kwamba yatakuwa. Nataka uone anasema basi kwa kuwa nimepata msaada kutoka kwa Mungu nimesimama. Manake nisingesimama kama nisingepata msaada wa Bwana. Huduma yangu isingesimama kama nisingepata msaada kutoka kwa Bwana. Ndoa yangu isingesimama kama nisingepata msaada kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata muda soma tena hayo maandiko. Andika jambo la pili. Tuko kwenye pointi ya pili, tumeangalia jambo la kwanza, andika jambo la pili. Nini maana ya vizuizi? Nini maana ya vizuizi? Nataka tukimbie hapa ili tuweze kuomba. Nini maana ya vizuizi? Vizuizi maana yake. Vizuizi maana yake. Ni vizuizi ni kikwazo. Ni kikwazo ambacho kinaweza kuinuka. Ni kikwazo ambacho kinaweza kuinuka katika utekelezaji wa jambo. Ni kikwazo ambacho kinaweza kikainuka katika utekelezaji wa jambo chenye lengo la kukwamisha hilo jambo, au chenye lengo la kulifanya hilo jambo lisifanikiwe. Ni kikwazo ambacho kinaweza kuinuka katika utekelezaji wa jambo chenye lengo la kukwamisha hilo jambo au kulifanya hilo jambo lisifanikiwe. Ninajua kuna watu ambao tungetamani kufanya vitu mbalimbali kwenye maisha, lakini tunakutana na kizuizi, tunakutana na kikwazo, na kinapelekea yale mambo kutokufanyika au kutokutokea. Na kama ulifuatilia somo la jana, wako wengi ambao wanapuuzia, na baada ya muda hali zao zinakuwa ni mbaya zaidi kuliko za mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Andika jambo la tatu. Jambo la tatu. Jambo la tatu andika nini maana ya sahihi. Nini maana ya sahihi na saini. Nini maana ya sahihi. Sahihi na saini. Neno sahihi na saini ni maneno mawili tofauti. Kuna sahihi na kuna saini. Sasa tuanze na neno saini. Saini. Nini maana ya saini? Saini maana yake ni kutoa idhini. Ni kutoa idhini ili kitendo fulani kitendeke au kipatikane. Saini ni kutoa idhini ili kitendo fulani kitendeke au kipatikane. Maana nyingine ya saini ni kuidhinisha au kuthibitisha au kupatikana kwa jambo fulani. Kuidhinisha, kuthibitisha au kupatikana kwa jambo fulani. Na kuwekea utangulizi kwa sababu dakika chache tutakuwa tuko mahali pazuri ili uweze kuelewa. Ndio maana nakupa maana ya haya maneno. Andika maana ya sahihi. Sahihi. Sahihi maana yake ni kuthibitisha au kuidhinisha. Ni kuthibitisha au kuidhinisha kwa jambo fulani kutendeka au kupatikana. Ni kuidhinisha au kuthibitisha kwa jambo fulani kutendeka au kupatikana. Jambo la nne. Jambo la nne. Nini maana ya muhuri? Nini maana ya muhuri? Muhuri.
walio wengi wanaandika barua au nyaraka mbalimbali na zinagongwa muhuri. Na wanafikiri ni jambo la kibinadamu. Kwenye Biblia pia lipo. Kwenye Biblia lipo. Muhuri maana yake nini? Tuna maana kama mbili, andika maana ya kwanza. Maana ya kwanza ya muhuri ni kitu maalum, ni kitu maalum kilichotengenezwa. Ni kitu maalum kilichotengenezwa kwa mpira au mbao au chuma. Ni kitu maalum kilichotengenezwa kwa mpira au mbao au chuma. Kinachopakwa wino, kinachopakwa wino na kugandamizwa kwenye kitu kama karatasi ili kuacha alama au maandishi yanayoonesha mamlaka au uthibitisho. Ni kitu maalum kinachotengenezwa kwa mpira au mbao au chuma, kinachopakwa wino na kugandamizwa. Si watu wanachovya alafu wana, si ndio? Kinagandamizwa kwenye karatasi, kwenye kitu kama karatasi, ili kuacha alama au maandishi yanayoonesha mamlaka. Taka nikazie hapo, yanayoonesha mamlaka au uthibitisho, au uthibitisho wa kimamlaka. Hiyo alama kazi yake ni kuonesha uthibitisho wa kimamlaka. Maana ya pili, maana ya pili ni alama au maandishi yanayoachwa na kitu hicho. Ni alama au maandishi yanayoachwa na kitu hicho yanayoonesha mamlaka na uthibitisho. Kwa wale ambao tunafanya kazi, barua ya kikazi ukiandika kwenda kwenye taasisi nyingine, isiwe na vitu viwili, isiwe na sahihi na ikawa na muhuri, hiyo barua itakuwa sio ya kiofisi. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mamlaka iliyothibitisha. Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna barua nyingine au nyaraka zingine ambazo zinaandikwa na zinagongwa muhuri, maana yake zimethibitishwa na mamlaka. Kwa hiyo ile mamlaka ikishathibitisha, maana yake ile mamlaka itafuatilia kuhakikisha kilichothibitishwa kinatokea. Tunaenda sawa? Na wako watu hapa ambao inawezekana unafanya kazi na kuna nyaraka zako ambazo zimeshagongwa muhuri, zimeshaidhinishwa. Kwa mfano leo nimekutana na dada mmoja alikuwa nafuatilia juu ya masuala fulani hivi ya kwenda nje ya nchi. Na katika ofisa anayofanya kazi ameshaandika barua ikapita kwenye mamlaka mbalimbali na wakawa wanaidhinisha. Alipofika kwenye mamlaka ya mwisho akasaini, ile mamlaka ikasaini na ikagonga muhuri na ikaandika haruhusiwi kwenda kwenye hii safari, na muhuri umegongwa. Na unajua muhuri ukishagongwa huwezi kutangua, huwezi kufuta. Tunaenda sawa? Hebu tupongeane mkono namna hii. Watu wanashangaa leo, wanasema haya mafundisho yametoka wapi? Kwenye Biblia. Hallelujah. Sasa andika, tuangalie mifano michache. Tuangalie mifano michache. Mfano wa kwanza, andika mfano wa Danieli. Mfano wa Danieli. Alafu andika Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 28. Ukipata nafasi soma mstari wa kwanza mpaka wa 28, lakini mimi nitakusomea michache michache kwa sababu ya muda. Lakini nataka tufuatane pamoja kitabu kile cha Danieli, ile sura ya 6. Nitakusomea ule mstari wa 4, nitasoma wa 6, nitasoma wa 8 na wa 9, nitasoma wa 17, nitasoma wa 21 na wa 24, alafu tamalizia wa 26 na wa 28. Sasa hapa kam kao. Mwambie jirani yako, ule muda umefika. Kaa mkao wa kupokea nguvu za Bwana. Kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa 4, sikia anachosema. Anasema hivi: basi mawaziri
na maamiri wakatafuta sana sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu warakosa, kwa maana alikuwa mtu mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Mstari wa sita anasema hivi: basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi mfalme Dario, uishi milele. Mstari wa nane na wa tisa anasema hivi: sasa mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya. Kumbuka tulikotoka. Maana yake mamlaka yako ikathibitishe maandiko haya. Tunaenda sawa? Kwa hiyo sio Dario anathibitisha, mamlaka yako ikathibitishe, tia sahihi. Anaendelea kusema pale. Nataka tupende vizuri hapa. Anasema piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike. Maana yake akishatia sahihi yale maandiko hayabadiliki. Anaendelea kusema kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isivyoweza kubadilika, basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Angalia ule mstari wa 17, ule mstari wa 17 anasema hivi: likaletwa jiwe. Hebu sema likaletwa jiwe. Sema kwa sauti likaletwa jiwe. Sasa cheka anachoendelea kusema. Anasema likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe. Ameanza kutia sahihi, halafu limeletwa jiwe, ilo jiwe limepigwa sahihi, lakini pia limepigwa na muhuri, halafu linawekwa kwenye mdomo wa tundu. Cheki anachosema: naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake. Maana yake haukuwa muhuri mmoja, alipiga mihuri miwili. Tunaenda sawa? Ili lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli, katika habari za huyo mama, katika habari za huyo dada, katika habari za huyo baba, ili lisibadilike neno lolote. Kandarabakoroboshandarabasako. Jesus. Ule mstari wa 21 na wa 22 anasema hivi: ndipo Danieli akamwambia mfalme, mfalme uishi milele, Mungu wangu amemtuma malaika wake. Nilikwambia leo wakati naomba, niliona malaika wameshakaa hapa kwa ajili ya kutuhudumia. Na sasa uelewe kwa nini nimekwambia malaika wako hapa. Cheki. Anasema ndipo Danieli akamwambia mfalme. Maana yake Danieli alikuwa yuko ameshadumukizwa kwenye lile tundu la simba. Na ukifuatilia maandiko unagundua huyu mfalme sio kwamba alikuwa anapenda kumfanyia hichi kitu Danieli, lakini alilazimishwa. Na alipomtupa kwenye tundu, mfalme hakulala, akawa anaendelea kuomba. Amekuja kwenye lile tundu, ndipo sasa Danieli anaanza kumwambia, ule mstari wa 21 anambia, ndipo Danieli akamwambia mfalme, uishi milele, Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makano ya simba. Nao hao wakunidhuru, nao hawakunidhuru. Naye na kwa anasema hawakunidhuru kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako mfalme sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru amtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatoka katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Mfalme akaamuru, nao wakaleta wale watu waliomshtaki Danieli, wakawatupa katika tundu lile la simba, wao na watoto wao na wake zao. Na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande kabla hawajafika chini ya tundu. Karaba kauromonda rabasako mandikiri ya mandu. Angalia mstari wa 26. Asema mimi naliweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, mbele za Mungu wako,
mbele za Mungu wako dada, mbele za Mungu wako mama, mbele za Mungu wako kijana. Watu wote, oh, baada ya siku ya leo watatetemeka mbele za Mungu wako. Karabasako robo shikiri andarabasaka. Okay, kitu gani nataka niseme? Biblia nasema Danieli alichongewa na mawaziri na maamiri, wakaenda kwa mfalme, wakamwambia mfalme, kuna bwana mdogo anatusumbua. Sasa ili kumkomesha, andika waraka na weka sahihi na muhuri ili lisibadilike neno lolote. Na unisikilize, inawezekana wewe uko hapa kazini kwako, wako watu wamekuzunguka kwa bosi wako, wakakuchongea maneno na wakamwambia bosi, weka na muhuri na sahihi. Na hao watu, muhuri umewekwa na sahihi imewekwa, na wameshajihakikishia kwamba huyu mama hachomoki, huyu dada hatoki, huyu baba hatoki hapa. Maana sahihi kishawekwa na muhuri kishawekwa, nothing can change. Kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu tunayemtumikia inawezekana. Wakati wamefanya namna hiyo, na Daniel akatupwa kwenye tanuru lile la simba, wale mawaziri wakaenda, nina uhakika Biblia ikiandika, lakini walienda kujipongeza na soda, kama wanakunywa na juice, walikunywa na juice, na kama wanakula labda na kuku, walijipongeza na kuku ya kwamba tumeshamweza Daniel. Kama vile ambavyo maadui zako, inawezekana leo wamekaa wameandika na wanakunywa na soda ya kwamba tumeshamweza. Kwa nini? Kwa sababu sahihi imeshawekwa na muhuri umeshawekwa. Oh, hawajajua ya kwamba siku ya leo, oh, Bwana atamtuma malaika katikati ya tundu la simba. Oh, robo sakaraba karaba sanda. Oh, na malaika atayashikilia makano ya simba, hayatakuzuru karaba sanda. Oh, na mfalme atapokucha, atakapokucha atakuta Danieli yuko salama, atakuta uko salama. Na kuanzia saa hiyo atatangaza ya kwamba kuanzia leo, oh, Mungu wa mama fulani ndiye atakayeabudiwa kwenye hiyo ofisi, ndiye atakaye rabako karobo sana. Oh, Mungu wa yuki jana ndiye ambaye tutamwabudu watu wote karaba sana. Oh, Mungu wa huyu baba ndiye ambaye ofisi yote itamwabudu, maana amemtetea, amempigania karobo sakaraba shakaraba. Nikwambia nguvu za Mungu ziko hapa. Wako watu wamewekewa mihuri na sahihi, na maadui zako wameshaweka kabisa sahihi kwamba huyu hawezi kuchomoka, huyu mfalme amesha sahihi, ameshaweka sahihi, mfalme ameshaweka muhuri. Kwa nini kuambia nguvu za Mungu zitashuka? Biblia nasema tutagongwa muhuri arabuni ya roho. Manake kuna nguvu za Roho Mtakatifu zikishashuka ndani yako, zinaondoa ile sahihi na zinagonga muhuri mpya, zinagonga muhuri mpya ripako zina harimanda rabasa orobo sanda kando robosa rika shaka rabasa korobosa. Ninaona malaika wako hapa. Wako watu wameweka kwenye mashimo na wamewekewa sahihi. Ningekuwa na muda ningekuonesha habari za Yesu. Yesu alipochongewa wakamuua, Biblia inasema walienda kumzika, na wale maadui akasema, huyu jamani mjanja, tuweke kabisa na jiwe ili asije akachomoka. Na Biblia inasema katika lile jiwe waliweka na muhuri kabisa, manake mamlaka imeweka siri, hawezi kuchomoka, hawezi kutoka. Biblia inasema ya kwamba wale wanawake, ilipofika siku ya tatu, wameenda kaburini, wakakuta malaika ameliviringisha jiwe, amelikalia, amelikalia orobo shata, malaika amelikalia jiwe. Na mimi natangaza jioni ya leo, acha malaika aviringishe jiwe. Haleluya! Wangapi wanasema hapa ya kwamba jiwe linaviringisha? Haleluya! Haleluya! Na Biblia inasema hivi,
wale wanawake malaika akawaambia, mnaye mtafuta hayupo, ameshatoka kama alivyosema. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, malaika wa Bwana wako hapa kuliviringisha jiwe, jiwe la aibu yako, jiwe la magonjwa, jiwe la kukataliwa, oh, jiwe la utasa, jiwe la madeni, riba shandarabasa, oh, na mihuri yao, rima ndarabasa, oh, kwa Bwana inawezekana, karabasanda, mihuri yao wanaiondoa, korobo sanda, oh, na kila kizuizi walichoweka, wakajua hautatoka, leo jiwe linaviringishwa, leo jiwe linaviringishwa, oh, linaviringishwa, linaviringishwa, hebu sema linaviringishwa, ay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 a, wangapi wanasema hapa, ya kwamba linaviringishwa, hebu sema, jiwe limeviringishwa, hallelujah, hallelujah. Na malaika yule yule aliyeviringisha lile jiwe la kaburi, leo ni Ijumaa, leo ni Ijumaa, ni siku yako ya tatu, anaviringisha na jiwe lako, anaviringisha na jiwe lako, anaviringisha na jiwe lako. Ramanda rabashaka, kuna watu mawe yanaanza kuviringika, kuna watu ambao hiyo mihuri inaanza kuondoka, na hizo sahihi zinaanza kuondoka, nguvu za Bwana zinapita, upaka unapita, karabashanda, oh, walisema hutaolewa, jiwe linaviringishwa, utaolewa, walisema hutachumbiwa, jiwe linaviringishwa, Bwana atakupa handsome kama mtumishi wa Bwana. Orebo shaka, walisema huduma yako haitanyenyuka, jiwe linaviringishwa, huduma yako itainuka. Walisema biashara yako, orebo shaka, karebo shana, walisema biashara yako haitakuwa, hilo jiwe linaviringishwa. Hebu anza kumshukuru Bwana, achilia hizo nguvu za Bwana ambazo ziko juu yako, achilia hizo nguvu za Bwana. Nilikwambia Bwana atawagusha wenye haja, wenye haja, wenye haja, wenye haja, na nguvu za Bwana zinapita. Upako, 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 nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu, anza kuomba, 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 riba shana rabashika, oh, upako unapita, upako unapita, endelea kuomba, endelea kuomba, karabashanda, oh, riba shata, omba, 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 malaika wako hapa, malaika wako hapa, malaika wa Bwana, oh, wako hapa, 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 wanapita, wanapita, malaika wa Bwana, oh, wanapita. Yes, yes, endelea kuomba sasa. Nyanyua mikono yako. Yes, yes, yes. Mpaka kule nje na kwenye television, inua mikono yako juu kabisa. Shetani alijua kwamba hatutakuja kwa kona hii, anasema huyu mama ameomba, lakini hakujua kwamba kuna muhuri umegongwa, hakujua kwamba kuna sahihi imewekwa. Na shetani anashangaa, shetani anashangaa. Nyanyua tu mikono yako juu. Ninaona malaika wawili wawili. Yes, yes. Wamesimama mkono wa kulia, mkono wa kushoto, mkono wa kulia, mkono wa kushoto. Ninawauliza wamekuja kufanya kazi gani. Wananiambia kuna mtu amewekewa jiwe, kuna mtu amewekewa jiwe. Yes, nyanyua tu mikono yako juu. Hayo mawe wanaanza kuyaviringisha. Yes, wanaanza kuyaviringisha, wanaanza kuyaviringisha. Hayo mawe yanaviringishwa, yanaviringishwa. Makano ya simba yanakamatwa, makano ya simba yanashikiliwa. Ndio haya malaika, pita, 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 yes, pita, jiachilie mbele za Bwana. Wako malaika wanapita, wako malaika wanapita, wako malaika wanapita. Ndio haya, wanapita, wanapita, malaika wa Bwana, oh, wanapita, wanapita, karabashata, tayari, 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 achilia, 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 ndio achilia. Kuna watu wanazuia, kuna watu wanazuia. Haya, tayari, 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 tayari.
Malaika wa Bwana wanapita, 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 wanaviringisha ile jiwe, wanaondoa hiyo sahi, wanaondoa huo muhuri, wanapita. Haya, haya, malaika wanapita, wako pamoja na wewe, wako pamoja na wewe, wanaondoa aibu yako. Robo shaka, karobo shanda. Oh, mpaka uko nje, mpaka uko nje, malaika wanapita. Endelea kuomba, endelea kuomba. Karaba shanda rabashi. Nyanyua mikono yako. Endelea, endelea, endelea. Yes. Inua mikono, inua mikono. Jesus. Inua mikono. Yes. Kuna watu ambao wanapokea hapa. Kuna watu wanapokea. Ndio, tayari. Tayari. Ni mwaka uliokubaliwa. Ni mwaka uliokubaliwa. Ndio. Ndio. Kuna nguvu inaachiliwa. Kuna nguvu inaachiliwa. Kuna nguvu inaachiliwa. Walio na kiu wanapokea. Walio na kiu wanapokea. Walio na kiu wanapokea. Kuna nguvu inaachiliwa. Sijajua ili neno limekuja kwa ajili ya nani. Lakini kuna nguvu ya Bwana. Oh, msaada wa Bwana. Msaada wa Bwana. Inawezekana uko kwenye shimo kama Danieli. Msaada wa Bwana katikati ya shimo, katikati ya shimo. Oh, inua mikono yako juu. Haya, pokea, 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 pokea. Oh, pokea. Oh, watu wanapokea. Bado wewe, bado wewe. Chochea, chochea. Haya, haya, haya. Uko msaada wa Bwana. Bado wewe, bado wewe. Achilia, achilia, achilia. Haya, haya, haya. Haya, haya, haya. Haya, haya, haya. Raba baba baba baba. Raba baba baba. Raba baba baba. Raba baba baba. Raba baba baba. Haya, chochea, chochea, chochea. Ndio, bado wewe, bado wewe. Haya, haya. Inua mikono yako juu kabisa. Juu kabisa, juu kabisa. Haya, haya, haya. Upako, upako, upako. Hautazuia. Haya, janguvu. Haya, janguvu. Haya, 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 haya. Ndio, kuna watu wanazuia. Kuna watu wanazuia. Inua tu mikono juu mpaka kule nje. Nguvu za Mungu ziko hapa. Hiyo mihuri inafutika. Hiyo mihuri. Roho Mtakatifu anakupiga muhuri wake, anakupiga muhuri wake. Arabuni ya roho, arabuni ya roho, arabuni ya roho, arabuni ya roho. Kuna watu wanapigwa muhuri wa Roho Mtakatifu. Inua mikono yako juu. Roho Mtakatifu anapita, Roho Mtakatifu anapita. Usizuie, usizuie. Haya, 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 haya. Robo, robo, robo. Inua mikono yako juu. Nitahesabu mpaka tatu. Utaita kwa sauti Yesu. Utaita kwa sauti. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Yesu. Endelea, endelea. Yesu. Utaita. Endelea kuita Yesu. Ita Yesu. Ita Yesu. Ita Yesu. Ita. Ita. Ita jina kuu. Ita jina kuu. Ipitalo majina yote. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Linalookoa. Linaloweza. Linaloweza. Linapita, linapita. Jina la mwanaume. Jina la mwanaume. Jina hilo. Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Endelea kusema Yesu. Yesu anapita. Jina lake ni kuu. Jina la uweza. Jina la mamlaka. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Linapita. Kuondoa. Kuondoa. Makando kando yote. Linapita hilo. Linapita jina la Yesu. Nguvu za Bwana Yesu. Nguvu zake. Nguvu zake. Nguvu. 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 Endelea kuita Yesu. Endelea kuita Yesu. Endelea kuita. Usinyamaze. Usinyamaze. Endelea. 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 Yes. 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 Inua tena mikono yako juu. Tunataka tuongeze tena nguvu hapa. Utaita kwa sauti ya mwisho. Utasema Yesu. Endelea kuita Yesu. Mara ya kwanza. Yesu. Mara ya pili. Mwana wa
Marauri. Malaria tatu. Yes, yes. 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 Endelea kuita Yesu. Usiache. Usinyamaze. Kuna muujiza unatendeka. Iko nguvu ya Mungu. Imeshuka. Imeshuka. Kwa ajili yako. Yesu. Yesu. Yes. Yes, mponyaji. Yes, mponyaji. Yes, mwokozi. Yesu. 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 Shuka na nguvu zako. Shuka na nguvu. Shuka. Endelea. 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 Yes. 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 Ita. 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 Ndio. Ongeza. Ongeza. Ita. Ongeza. Ita. Ita. Ongeza. Ita. Upako unaongezeka. Haya, haya, haya. Upako imeshuka unaongezeka. Kakurenje. Karabasa. Kakurenje. Kakurenje. Kakanje. Kakanje. Yes. Roba, roba, roba. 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 Roba, Yes, yuko mahali hapa, yuko mpaka nje, yuko kwenye TV, yuko kwenye TV. Yes, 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 yes. Ongoa watu wako, ponya magonjwa, kansa, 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 toka na ujumbe. Yesu, wewe Yesu, unayeweza, kuokoa na kansa. Yeah, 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 yeah. Yuko mbibu ya Yesu. Yesu, yes. Yes, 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 fanya ustarabu. Yesu ni Yesu. Kagua, kagua. Wewe ni Yesu. Kwenye kila kando kando. Ondoa Yesu. Ondoa shida za watu. Waondole. Wewe ni Yesu. Waondole. Walio katali. Wewe ni Yesu. Ondoa shida za Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu pita kwa jia. Ni Yesu. Yesu ni Yesu. Pita kwa kaka huyo. Ni Yesu ni Yesu. Pita. Ni Yesu ni Yesu. Pita. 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 Paga kwenye TV. Pita Yesu. Pita Yesu. Kwenye radio, kwenye radio, kwenye radio, kwenye YouTube, kwenye YouTube. Yes. Karabosa. Yes, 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 yes. Mwa Yesu. Inua watu mikono yako. Kuna nguvu za Bwana zinapita. Yes, leo ni siku yako. Leo ni siku yako. Karabosa. Robo. Robo. Mwana. Robo. Go, endelea kuita Yesu. Yes, endelea kuita. Usichoke. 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 Acha. Usichoke. Endelea kuita Yesu. Jina kuu. Jina la Yesu. Jina la mamlaka. Linapita bado. Linapita bado. Bado linapita. Linafanya ukaguzi. Linafanya. Linafanya. Leo hii.
leo hii leo maamiri yote leo gongo kwa yako yes safisha miuri safisha miuri safisha miuri safisha miuri hebu nyosha mikono nyosha mikono juu nyosha mikono nyosha mikono nyosha mikono sema Bwana Yesu sema Bwana Yesu sema Bwana Yesu sema Bwana Yesu leo hii ninaingoa miuri yote na sahihi zote zilizowekwa kwa ajili yangu na yule mwovu ibilisi na watesi wangu leo hii mihuri ya kukataliwa toka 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 mihuri mihuri ya kuibiwa mali zangu toka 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 mihuri na sahihi za kunichelewesha kwenye mafanikio yangu toka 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 mihuri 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 iliyowekwa kwa ajili ya tumbo langu na uzao wangu toka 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 ayapitisha moto sasa endelea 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 sasa waambie toka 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 miuri ya kila aina sema toka usiache endelea kusema toka endelea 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 ayayayayayayaya miuri yote inaondoka miuri inang'oka saizi inang'oka saizi inang'oka saizi inang'oka zote walizochapa machale ya kila aina wengine wamepitisha kwenye chale zinatoka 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 ng'oka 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 fire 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 yes fire yes fire yes kwenye miuri fire kwenye ndoa fire kila mahali fire kwenye biashara fire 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 inua mikono yako juu kwa Bwana mpaka kule nje mpaka kule nje mpaka kule nje mpaka kwenye TV na kwenye redio nataka tushughulikie sahihi na mihuri iko mihuri ya kichawi wamesema hutaolewa kaweka na mihuri na sahihi wamesema biashara yako haitasonga mbele wakaweka mihuri na sahihi lakini malaika wako hapa nyosha mikono yako juu halafu sema kwa sauti hey, Yesu ongeza sauti sema hey, Yesu wewe ambaye ulimtuma malaika akaenda akaenda kwenye lile shimo kwenye lile shimo akamsaidia akamsaidia Danieli eh Bwana nami leo nami leo nami leo nami leo ninaita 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 malaika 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 viringisha kuja sema viringisha kila jiwe juu ya jiwe na kila sahihi na kila sahihi sema toka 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 fire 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 peleka moto fire fire peleka fire ndio inapiga moto ndio ndio fire yes moto fire hiyo fire peleka moto kila mahali mahali fire endelea endelea fire hiyo fire fire inapita kuja kuondoa miuri na sahihi fire fire moto fire hiyo moto oko na gosa moto peleka moto fire fire bado sijaona Yes yes chochea yes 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 chochea yes pereka moto yes pereka moto huo mihuri yao endelea futa yes yes haya haya endelea pereka moto futa mihuri yao endelea pereka moto ondoa hizo sahihi moto unapita ondoa hiyo mihuri bila mahali mahali ondoa hiyo mihuri bila mahali ondoa hiyo mihuri bila mahali bila mahali
kila mahali, pitisha moto pale unapofahamu, pitisha, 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 pitisha karama. Yes, endelea, endelea. Malaika wanapita, malaika wanapita, malaika wanapita, wanapita, wanapita. Oh, kila sahi na kila muhuri uliowekwa kwenye maisha yako, kwenye biashara yako na kwenye ndoa yako, malaika anaondoa hayo mawe, hayo mawe yanaondolewa, hayo mawe hayaondolewa, mawe hayaviringisha, hayo mawe yote mawe yanaviringishwa, mawe ya kichawi, mawe yanaviringishwa, mawe ya kiganga, mawe ya utasa, mawe ya kipepo, mawe yote yanapita, yanaondoka, yanaviringishwa, mawe ya uduma, mawe ya kutopata kazi, mawe ya kutopata kazi, mawe ya kila aina yanaviringishwa, yanaviringishwa. Wewe huyo mama, yanaondolewa kwa huyo baba, yanaondolewa kwa hiyo mtoto, yanaondolewa kwenye hiyo ndoa, yanaondolewa kwenye hiyo kazi, yanaondolewa. Mawe hayo, mawe hayo yanatoka, yanaviringishwa, mawe yanaviringishwa, mawe. Naona malaika, malaika anaondoa, anaondoa mawe, mawe yanatoka. Endelea kuondoa mawe, endelea kuondoa mawe yaliyowekwa na majirani, yaliyowekwa na mtoto. Ondoa mawe, ondoa mawe, ondoa mawe, ondoa mawe, ondoa mawe, mawe yanatoka. Yes, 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 yes. Mawe toka, nenda kabisa, usirudi tena. Mawe ya utasa, mawe ya ugumba, mawe ya kila aina, toka, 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 toka. Fire, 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 fire. Yes. Endelea kuomba. Kuna nguvu ya Mungu inapita sasa. Jesus. Nyenyua mikono yako juu. Nyenyua mikono yako juu. Mpaka kule nje. Jesus. Nataka sasa tuombe msaada wa Bwana. Msaada wa Mungu pita hapa. Na wale wenye kiu watashangaa nguvu za Mungu zitashuka juu yao. Utasikia kupiga magoti. Jesus. Utasikia kama vile unaishiwa nguvu. Utasikia maneno usiyojua. Yasema hayo maneno. Hata kama ni riba baba baba sema. Hata kama ni rima mama mama sema. Nataka tuachilie nguvu za Mungu hapa. Nyanyua mikono yako juu. Nitakuongoza maneno. Halafu baada ya maneno nitakwambia sema asante Yesu. Asante Yesu. Utaendelea kusema kwa sauti na haraka haraka. Utashangaa ulimi wako unakamatwa. Ulimi wako unakamatwa. Endelea kusema hayo maneno. Nyosha mikono yako juu. Sema ee Yesu. Sema kwa sauti, maanisha, maanisha, maanisha. Kuna kitu kinaenda kutokea hapa. Mbingu zimefunguka. Anga la kijitonyama limefunguka. Nyanyua kabisa mikono yako juu kabisa. Sema ee Yesu. Ongeza sauti. Sema ee Yesu. Jioni ya leo ninaomba msaada wako. Maana ee Bwana, peke yangu siwezi. Peke yangu siwezi. Yesu! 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 Ninakuita siku ya leo. Njoo! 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 Sema njoo! Sema njoo! Roho Mtakatifu! Roho Mtakatifu! Njoo! Njoo! Sema njoo! Asante Yesu! Asante Yesu! Asante Yesu! Asante Yesu! Endelea kusema. Endelea sema kwa sauti. Asante Yesu! Sema, sema. Asante Yesu! Sema, sema. Asante Yesu! Sema. Asante Yesu! Sema. Asante Yesu! Dio, asante Yesu. Endelea kusema asante. Endelea. Usichoke, usichoke. Usichoke, usichoke. Huyu ya Roho Mtakatifu inashuka. Usichoke, nguvu ya Bwana inashuka. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Endelea, endelea, endelea. Endelea kusema asante Yesu. Endelea kusema. Ongeza spidi. Ongeza spidi. Ongeza spidi. Ongeza spidi. Ongeza spidi. Sema asante. Roho Mtakatifu yuko hapa. Roho Mtakatifu yuko hapa. Na nguvu zake. Sema asante. Sema asante.
Endelea kusema asante. Asante Yesu. Asante Yesu. Yes, yes, yes. Yes, yes. Yes, yes, yes. Sua. Ndio, ndio. Inua tu mikono yako juu. Hiyo nguvu ya Mungu tayari. Hiyo nguvu ya Mungu tayari. Hiyo nguvu ya Mungu tayari. Kuna watu hawatazuia. Kuna watu hawatazuia. Kuna watu hawatazuia. Kuna watu hawatazuia. Ekuweme. Yes, yes, yes. Hiyo nguvu ya Mungu tayari. Haya. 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 Pokea. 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 Ekuweme. Pokea. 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 Suba the living God, there's no one like you. Suba the living God, you. Nyamanza kimi, kila kitu kinyamanza kimi. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Juu kabisa. Iyo nguvu tayari. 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 Yes. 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 Hiyo nguvu inapita. Wale walio na kiu. Wale walio na haja. Wanapokea. Ndio, kuna nguvu za Mungu zinapita. Kuna nguvu za Mungu zinapita. Roho Mtakatifu yuko hapa. Roho Mtakatifu pita. Roho Mtakatifu pita. Waoneshe. Waoneshe. Roho Mtakatifu haya. Ni saa yako. Ni saa yako. Inua mikono yako juu. Roho Mtakatifu anapita. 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 Haya, haya, haya. Haya, haya. Haya, haya. Anapita. Haya, ndio. Yes. Ndio. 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 Jesus. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Kuna neema inaachiliwa. Kuna neema inaachiliwa. Kuna neema inaachiliwa. Iko neema inaachiliwa. Kuna neema inaachiliwa. Kuna neema inaachiliwa. Haya pokea. Haya pokea. Haya pokea. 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 Wako watu wanapokea. Chochea, chochea. Chochea, chochea. Yes, yes. Sikia. Sikia. Yes. Sikia. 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 Nataka niombe na watu hapa ambao ndani yao wanasikia wito wa kumtumikia Bwana na hawajui wanaanzia wapi. Nyanyua mikono yako juu. Kama unaweza ukasonga hapa mbele. Uko upako hapa, kimbia tu hapa mbele. Uko upako. Iko neema na wale wafanyabiashara. Wale wafanyabiashara unahitaji kupata mtaji. Biashara yako imekufa. Ukifika hapa mbele nyanyua mikono yako juu. Kuna upako. Kuna upako. Kuna neema inapita. Na wale wafanya kazi ambao unajua kabisa ya kwamba kuna barua imeandikwa kwa ajili yako na ikatiwa muhuri ambao sio muhuri wa Bwana. Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana. Karaba sana. Karaba sika. Orobo sata. Yes. Watu wanapokea. Watu wanapokea. Haya. Naruhusu nguvu ya Bwana ianze kutembea. Ianze kutembea. Yanza kutembea. Yanza kutembea. Watu wanapokea. Endelea kuomba. Usinyamaze omba. Usinyamaze omba. Hiyo nguvu ya Bwana inaanza kutembea. Inaanza kutembea. Inaanza kutembea. Inapita. Haya. Pokea. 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 Robo shata. Robo shata. Karobo sana. Robo shata. Karaba sana. Watu wanapokea. Haya jangufu. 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 Haya jangufu. Haya jangufu. Haya jangufu. Upako. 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 Yes. Watu wanapokea. Watu wanapokea. Robo shata. Karaba sana. Karaba sana. Oh.
Bwana aingilie kati utumishi wako, aingilie kati biashara yako, aingilie kati kazi yako. Neema ya Bwana iachilie juu yako, neema ya Bwana iachilie juu yako. Nyanyua mikono yako, kila kitu kinyamaze kimya. Inua mikono yako paka kwenye TV, paka kule nje. Nyanyua mikono yako, nyanyua mikono yako. Yes, iko neema, iko neema kwa wafanyakazi, wafanyabiashara na watu ambao wanatamani kumtumikia Bwana, na wale wakulima na wale ambao wanaendesha vyombo vya usafiri. Iko neema. Nitahesabu mpaka tatu, nyanyua mikono yako juu. Nitahesabu mpaka tatu, ile mara ya tatu kuna nguvu za Mungu zitashuka hapa, kuna neema itaachiliwa hapa ambayo hata maadui zako wakijaribu kupambana na wewe hawataweza. Nyanyua mikono yako juu. Yes, yes, yes. Hiyo neema inaanza kupita, hiyo neema inaanza kupita, hiyo neema inaanza kupita, na watu wanapokea hiyo neema, hiyo neema inaanza kupita. Nyanyua tu mikono yako juu. Achilia, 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 usizuie. Kuna watu wanazuia, usizuie. Ukisikia kutetemeka, achilia. Ukisikia kulia, achilia hicho kilio. Ukisikia kulukaruka, we rukaruka. Iko neema inapita. Haya, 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 haya. Hiyo neema ipite, hiyo neema ipite, hiyo neema ipite, hiyo neema ipite, ipite. Ipite, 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 ipite. Kwa damu ya Yesu. Ndio inapita, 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 inapita. Haya, haya, haya. Kuna watu wanapokea, kuna watu wanapokea, kuna watu wanapokea. Ndio, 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 ndio. Ndio, kuna watu wanapokea. Haya, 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 haya. Haya, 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 haya. Ni mwaka uliokubaliwa kwa ajili yako. Ni mwaka uliokubaliwa kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako. Haya, haya. Naruhusu nguvu iongezeke, iongezeke, iongezeke mara saba, iongezeke mara saba, mara saba, mara saba, mara saba, mara saba, mara saba. Iongezeke, iongezeke, iongezeke. Ninaongezeka. Haya, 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 haya. Ndio, ndio, Jesus. Ndio, anga limefunguka. Yes, na mbingu zimefunguka. Yes, kwa ajili yako. Haya, pokea hiyo neema. Nyosha mikono yako juu, pokea. Sema napokea, sema napokea, sema kwa sauti napokea, sema napokea. Endelea kusema napokea, sema napokea, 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 napokea. Haya, pokea, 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 pokea. Pokea, yes, watu wanapokea. Bado wewe, bado wewe. Watu wanapokea, ndio, tayari. Hiyo neema ya Bwana, watu wanapokea. Haya, haya, chochea. Achilia, achilia. Rabako, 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 rabako. Orobo sata, karobo sakarabo. Unaumwa au ulikuwa unaumwa, anza kufanya jambo ulilokuwa uwezi kufanya. Yes, anza kufanya jambo. Tunataka tupate shuhuda hapa, na kama Mungu amefanya jambo. Jesus, uko karibu na mzee wa kanisa, hebu mwambie, na kama ni ushuhuda atauleta hapa. Anza kufanya jambo ulilokuwa uwezi kufanya, anza kufanya jambo. Na piga makofi mshukuru Bwana, piga makofi mpaka uko nje. Mshukuru Bwana, inua mikono yako juu. Mshukuru Bwana, inua mikono yako juu. Piga makofi.
Sema asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Ongeza, ongeza. Ongeza, ongeza. Sema asante Yesu. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. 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 Yes. Jesus. Ninaomba sasa na wale mnaotusikiza kwa njia radio na kwa njia television na online TV, ni muda sasa wa kushika ile sadaka ya Elia. Na ijulikane leo katikati ya maadui zetu. Yes. Na ijulikane leo. Na wakati unarudi kwenye kitu chako kuchukua sadaka, kama kuna ushuhuda, kama kuna ushuhuda, muone mzee wa kanisa, mueleze ushuhuda wako. Na mimi najua kama ulikuwa utembei, fanya imani, simama, fanya mazoezi ya kutembea. Hata ukiwa nyumbani, tuandikie kwenye namba zetu ushuhuda wako, au hapo kwenye online TV andika ushuhuda wako. Yes, chukua sadaka yako. Na wale mnaotusikiliza kwa njia radio, chukua sadaka yako. Na najua ziko bahasha ambazo ziligawiwa, sijajua kama una bahasha, na kama huna bahasha, muda wetu umetutupa mkono, uwe tu na amani. Shika sadaka yako mahali uliko, na chukua sadaka yako ya Elia, na ijulikane leo katikati ya manabii wa Baali, katikati ya maadui zako. Jesus. Unatusikiliza kwa njia radio, wenzetu watatutajia namba yetu ya sadaka, ni namba ya usharika, na itafika kwenye madhabahu, itafika kwenye madhabahu hii. Na wale ambao mnatutazama kwenye online TV au kwenye TV yetu ya upendo, namba yetu ya sadaka ni hiyo hapo, 0744111555. 0744111555. Una ushuhuda tuandikie, au uko hapa muone mzee wa kanisa, mweleze ushuhuda. Nataka kabla tujaondoka tupate shuhuda hapa hata mmoja au mbili. Nilikuambia kuna vitu Mungu atafanya hapa. Na kama umeshachukua sadaka yako, nyosha hiyo sadaka juu. Nyosha hiyo sadaka yako juu. Mpaka kule nje na mnaotazama kwa njia TV, tuma hiyo sadaka kwenye namba hiyo ya simu. Na kama unasikia uhuru wa kuchukua bahasha, unasikia uhuru wa kutoa kwenye bahasha, wazee wetu wanagawa bahasha wakiongozwa na katibu wetu, unaweza tu kanyosha mkono kama unahitaji bahasha wakakupa, kama unasikia wa uhuru. Lakini kama una amani, unaweza tu ukatoa tu hivyo hivyo, bado itapokelewa. Nyanyua sadaka yako juu. Mpaka kule nje, nyanyua sadaka yako juu. Yes Lord. Na mchungaji ataombea sadaka, na kama kutakuwa na shuhuda kabla hajatoa ile baraka, tutapata hizo shuhuda. Lakini kama hakuna, atatoa baraka. Karibu sana baba. Nyanyua, nyanyua sadaka yako, uendelee kuiombea. Tamka jambo kwa ajili ya kumshukuru Mungu na kwa ajili ya mambo kaza wakaza. Baba ninakushukuru. Baba ninakutukuza. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Mungu unayeishi. Mungu ambaye uko, ulikuwako, unaendelea kuweko, na utaendelea kuwepo siku kwa siku kwenye maisha ya kwetu. Watoto wako hao wa kiume na wa kike wameshika sadaka zao, e Bwana. Ninaziombea, e Mungu wa mbingu na nchi, zikaweze kukufikia juu mbinguni, kama ambavyo ilifika sadaka ya Abel. Mungu, na sadaka za watoto wako zikakufikia wewe, kama ambavyo watoto wengine kwa mujibu wa Biblia yako uliwapa majibu sawa sana sadaka zao. Bwana Yesu, na sisi tumekuja mbele zako, hatujaja mikono mitupu. Bwana utubariki, Bwana utuwezeshe kupitia shukrani na sadaka hizi. Ninawaombea watoto wako mahali mahali, kwenye TV na kwenye redio, na kila mahali walioendelea kutufuatilia kwa njia ya vyombo vya habari. Mungu, simama pamoja nao kwa damu ya Yesu anazatulia hai. Tunakushukuru kwa uponyaji, tunakushukuru kwa kila jambo uliolifanya mahali hapa. Mungu, wabariki kila mmoja mmoja aliyefika mahali hapa kwa majina yao. Ninawaombea na kuwataja mbele zako fundi mitambo wote kwenye redio, kwenye TV, Upendo TV pamoja na online TV. Mungu, simama pamoja nao,
Sante kwa ajili ya majina yao, watoto wako wote. Ninawaombea hata waimbaji wote. Wa majina yao Bwana, hudumu uliyoiweka ndani yao, Mungu ipate kibali katika jina la Yesu. Na kila mmoja mmoja aliyehusika kwa namna moja ama nyingine kuiwezesha ibada hii. Nikimtaja mtumishi wako mchungaji Kimaro, simama pamoja naye. Mlinde, mtunze, mpiganie Bwana. Mpe maono makubwa zaidi ya haya. Zaidi sana namwombea Miriam. Ninaombea hata Cosmas. Ninajiombea na mimi Bwana. Na kila mmoja mmoja aliyeko hapa kwa kila sekta kwa majina yao katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Pige Yesu makofi na shangwe. Ongeza makofi kwa Bwana. Niombe wakati huo sasa wazee wa kanisa waweke utaratibu kule nje, na hapa katikati viko vyombo ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya kutoa hiyo sadaka yako. Hakikisha unatoa sadaka hiyo. Lakini wakati huo mtumishi wa Mungu ameomba ikiwa una ushuhuda upitishe kwa mzee wa kanisa, umweleze kwa ufupi alafu uje hapa. Alafu then tutausikiliza. Lakini wakati huu niombe sasa, kwa sababu muda wetu umeenda, niombe usimame. Usimame moja kwa moja. Simama mahali ulipo paka kule nje. Simama. Simama tuweze kuahirisha ibada hii nzuri na ya kihistoria Ijumaa ya leo. Na Bwana Yesu anasema, kama Baba alivyonituma mimi, na mimi nawapelekeni ninyi. Pokeeni baraka zake Bwana, enyi nyote mnamtegemea Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazia nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana akunuru uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi, wewe na maisha yako, wewe na kazi yako, wewe na kila kitu kilicho nacho kilicho halali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi. Kwa makofi mengi mengi. Wakati huo endelea kutoa sadaka yako. Praise wakiwa naimba. Lakini niendelee kuwashukuru kwa kuja. Kwa niaba ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Daktari Eliona Kimaro, ambaye ameturuhusu kuwepo mahali hapa na ametuomba tuwepo mahali Ijumaa ya leo kwa ajili ya huduma hii ya Mungu. Tunawashukuru kila mmoja mmoja aliyehusika, mafundi mitambo wote, kwa majina yenu yote. Mungu wa mbinguni awabariki, na wale ambao wamekuwa mkitufuatilia kwa njia ya redio Upendo pamoja na njia ya Upendo TV, lakini vile vile kwa television online, tunawaombea na tuendeleeni kubarikiwa na Mungu wa mbingu na nchi siku kwa siku. Lakini tunawashukuru praise. Tunawashukuru kila mmoja mmoja. Asante kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Mwalimu Emiriam. Na kwa niaba ya mtumishi wa Mungu niomba nikushike mkono. Naomba nikushike mkono kukupongeza kwa kazi kubwa na nzuri ya wiki hii tangu ulipoanza. Mungu wa mbingu akubariki sana. Na Mungu wa mbingu asimame pamoja na wewe. Na mafuta yake yawe juu yako kila siku na kila saa. Watu waone nguvu za Mungu kutoka kwako. Kwa jina la Yesu. Amen. Makofi na vigeregere. Jesus. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru wote. Karibuni, karibuni praise. Karibuni praise. Karibuni praise wakati huu. Na nitoe tangazo hili kwamba baada ya hapa ni waombe kwamba hatutakuwa na maombi tena hapa mbele kuwaombea watu moja moja. Na kuna mtu ameangusha pete yake hapa. Ikiwa ukiangalia hauna pete, iko mahali hapa na iko mahali sahihi. Ninaendelea kutangaza kwamba hatutakuwa na maombi ya kuombea mtu moja moja hapa mbele. Tutosheke nayo maombi ambayo tumeshakwisha kuyafanya mahali hapa. Na vile vile endelea kuombea watu mbalimbali, na sisi tuombe kwa ajili ya mkesha ambao unaanza saa 4 muda si mrefu katika usharika ule wa Kipawa, maeneo yale ya airport. Na vile vile kuna mtu mwingine ameangusha saa yake hapa, saa yake hapa, saa yake na hereni ziko saa hapa, iko saa moja, saa moja hapa, iko hereni na pete, ziko hereni na cheni iko moja. Ikiwa kuna mtu ameangusha hivi vitu, viko mahali sahihi.
na mahali salama kabisa. Na baada ya kusema hayo, Mungu wa mbinguni akubariki wewe na nyumba yako. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Tuenende kwa amani ya Yesu Kristo. Amen. Ikiwa ni vya kwako fika kwenye ofisi. Ofisi ya usharika. So much for me. Stand so much for me. Not eternity, not again. Stand so much for me. Not eternity, not again. Stand so much for you. Not eternity. Stand so much for me, not eternity, not again. What shall I do? What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. What shall I render to Jehovah? For he has done. For